mwaka jana mwezi wa sita, kuna mkubwa mmoja alitangaza akasema hakuna kufanya siasa mpaka 2020, hakuna mikutano ya hadhara mpaka 2020. Vyama vya siasa vimeundwa na katiba, vyama vya siasa vimeundwa na sheria. Sheria inaturuhusu sisi kufanya mikutano. Tusipofanya mikutano, nyinyi mtajuaje kama chama tawala kinavurunda? Ndio maana ya mfumo wa vyama vingi. Bwana mkubwa yule akazuia mikutano, na baadhi ya watu wakamuunga mkono, lakini Mungu naye ana yake. Kuna kampeni, atazuia mikutano ya kampeni? Tunafanya mikutano ya kampeni kwa sababu Mungu alipitisha uwezo wake. Mungu amemuonyesha huyo bwana mkubwa kwamba pamoja na kwamba wewe ni mkubwa huko kwenye nchi yako, lakini kuna Mungu juu yako. Lakini wananchi, kwa nini haki hizi za kiraia zikanyagwe? Rais amepata wapi mamlaka ya kusema kwamba hakuna kufanya siasa? Wapi anapata? Na viongozi wengine wanamwangalia. Haki ya mikutano ni haki yetu ya kikatiba. Haipaswi tusubiri chaguzi ndogo tuje kuongea na nyie. Lazima tuje kuambia mambo yakiwa sio sawa. Leo hii vyakula vimepanda bei, ukame unakuja, kuna baa la njaa. Tunaweza tukaiambia serikali, lakini pasinge kuwa na chaguzi ndogo tungesemea wapi? Sababu bwana mkubwa amezuia. Leo hii kuna wabunge wamewekwa ndani miezi sasa. Mwezi unakatika sisi kwa 40 ngapi leo? Dhamana haitoki. Kila siku mbunge anapelekwa mahakamani, hamna dhamana, anarudishwa kila siku. Kila siku. Huyu mtu amechaguliwa na watu wake. Amechaguliwa na wananchi wake zaidi ya 300,000. Wewe mtu mmoja, kwa sababu una jeshi, una polisi, una usalama wa taifa, una mahakama, unamchukua kutoka magereza, unampeleka mahakamani, unamrudisha ndani. Ili iwe nini? Kumkomea.